Mtu mmoja alinijibu, ni mchungaji alasani wa vichekesho. Akakaa kanisani kwake akanijibu. Anasema, kwani Bwana Yesu asipozaliwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 itakuwa tatizo gani? Si mradi kazaliwa, si miujiza ipo? Kwani hakuzaliwa kutokana na miujiza? Fanya miujiza, katembea juu ya maji mwanawani atashindwa kuzaliwa miezi 6? Hayo ni maneno ya akili. 15:13 Mathayo, Bwana Yesu anasema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri na amani zimiminwe kwa wingi kwa kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi tuliohudhuria katika dua hii maalum ama mkutano huu maalum wa dua, dua ya Fathul Jasadi na uzinduzi wa moja kati ya asbabi za kufungua maisha yetu khawasi maalum ya Maum Shamas. Kabla sijazungumza maji haya kama ambavyo niliahidi juzi, nitumie fursa hii kwanza kuzungumza na ulimwengu juu ya ubora wa dini ya Kiislamu ukilinganisha na dini zingine duniani. Dini ya Uislamu tangu zamani ndiyo mwalimu wa imani zingine zote katika mambo mbalimbali. Kila jambo unaloliona leo wasomi na ulimwengu unalifanya katika mambo mazuri, basi mambo hayo mwalimu wake, mfundishaji wake ni Uislamu. Uislamu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kupitia kitabu cha Qur'ani, ndiyo dini pekee imefundisha ustaarabu. Uislamu ndiyo dini iliyofundisha kwanza ustaarabu. Msomi yoyote duniani thamani yake inapanda akiwa mstaarabu. Kiongozi yote duniani thamani yake inapanda akiwa mstaarabu. Mzazi yoyote duniani thamani yake inapanda akiwa mstaarabu. Na kada ya namna yoyote ile duniani, kiongozi wake awe na thamani, awe mama au baba, jambo la kwanza anachokwenda kupimwa nacho kwamba thamani ya mtu huyo ni kubwa, namna atakavyoonyesha ustaarabu. Ustaarabu ni kitu kikubwa. Wanandoa mnaweza mkavumiliana na maisha yakaenda hata kama hamna mia, ikiwa wote mmekuwa wastaarabu. Mke akikosa ustaarabu ndoa haiwezi kuendelea. Mume akikosa ustaarabu ndoa haiwezi kuendelea. Na ikilazimika kuendelea, basi mmoja atabaki kwa sababu ambazo haziepukiki. Ima mume atabaki kwa sababu huyo mke aliozeshwa na wazazi, au mke atabaki kwa sababu kisha za watoto atawaachaje watoto wake na anataka kuwalea. Mume akikosa ustaarabu anamfanya mke ajione hana thamani. Mume akikosa ustaarabu atamfanya amuone mume hana thamani. Ustaarabu ni kitu cha msingi sana, na dunia imeurithi ustaarabu kutoka katika
Uislamu. Na Uislamu umetengeneza ustaarabu katika kila nyanja. Ustaarabu katika maneno, ustaarabu katika maamuzi, ustaarabu katika maamiliano ya namna mbalimbali, ustaarabu katika biashara, ustaarabu, ustaarabu katika maneno, ustaarabu katika usafi. Vyote hivyo Uislamu imevijenga na kuzifundisha katika aina ya ustaarabu. Usipokuwa mstaarabu, maneno yako yanakuwa ya ovyo. Usipokuwa mstaarabu, unaweza ukamwambia mkeo mbwa we. Lakini wakati unamwambia mke wa mbwa, anaweza kuwa mke, haiwezekani mke wa mbwa anakuwa nani? Mbwa. Kwa hiyo unapomwambia mkeo mbwa yake, wewe ni watoto wenu watoto mbwa. Arabu katika maneno, Allahu alayhi wa sallam, shimo linalochimbwa mkono linaweza kufukiwa na mdomo, lakini madhara yanayotengenezwa na mdomo hayawezi kufukiwa na mkono. Ni rahisi sana ukipiga magoti na kusema hani asikupige ngumi. Lakini mtu uliye mtukana, huwezi kumpapasa mgongo akakuacha, atakuwasha na vibao. Nini maana yake? Ustaarabu katika maneno. Uislamu umefundisha ustaarabu katika maneno. Na ndiyo maana Uislamu unamtaka mume amuite mke mke wangu, mke amuite mume mume wangu. Usimuite baba kayungusi, usimuite baba kitwana, usimuite baba Juma. Muite mume wangu, muite mkeo mke wangu. Na usione aibu kumuita mkeo au mumeo mume wangu au mke wangu, hata mbele za watu. Na hapo ndio inapendeza zaidi, kumuidentify yule unayempenda kwamba jamani, mie nimekwama kwa huyu, huyu ndo mke wangu, huyu ndo mume wangu. Sio unafikia mahali unamwambia rafiki yake na mumeo, shemeji nitie mwenzio, mwenzake mwenzake chumvi mwenzao, chumvi mwenzake mboga, na mboga mwenzake chumvi, mwenzake nani sukari, majani ya chai yalochemshwa mwenzake sukari, mwenzake nani. Mwambie shemeji niitie mume wangu. Wakati anakuja kukuoa, wewe mwenyewe uliulizwa na shahidi, uko tayari kuolewa na fulani bini fulani? Na kwa sababu ya kumchunguza katika kila kitu, yani muonekano anastahili kuwa mumeo, tabia zake anastahili kuwa mumeo, nguvu zake anastahili kuwa mumeo, ukajibu kwa ndani kabisa, ndio nimekubali kuolewa. Vipi leo badala ya kumuita mume wangu, unaenda unawaambia muite mwenzio na shida naye? Mwenzake nani? Mwenzake wewe. Mwenzake wewe mnaolala kitanda kimoja. Ustaarabu. Uislamu umefundisha ustaarabu katika lugha, ustaarabu katika maneno. Na ndio maana kupitia Uislamu, neno lolote ambalo ni zito halitamkiki ovyo ovyo masikioni mwa watu, linatengeneza ukakasi, basi Uislamu una lugha mbadala ya kulitumia neno ili kutekeleza ustaarabu. Ustaarabu ni kitu kwa. Lakini ustaarabu katika usafi. Uislamu ndio dini pekee
imefundisha usafi na ustaarabu katika matumizi ya usafi. Uislamu kila kitu katika usafi sehemu kubwa inataka usafi huo utumike maji. Wazungu pamoja na elimu zao zote, pamoja na kuendelea kwao kote, hawajafikia ustaarabu wa usafi kama hawajajifundisha kupitia Uislamu. Uislamu unataka matumizi ya maji katika kustanji. Uwe mwanamke, uwe mwanamume, unahitajika kutumia maji katika kustanji. Tofauti na mzungu ambaye kakosa ustaarabu, akienda toilet, washroom kule, kuna lola la karatasi. Akishamaliza haja yake, ile haja iliyopo ndani ya sinki la choo, anabonyeza button ana flash. Na wazungu katika kujenga vyoo wamefanikiwa. Mwaka jana nilitembelea South Sudan. Katika nyumba nilokuwa nimepanga apartment, chumba kimoja cha kulala, sebule yangu na jiko hapo hapo, na choo kimoja cha public, nilikuwa nalipa dola 2500 za Marekani kwa mwezi, ambayo pesa ya Tanzania ni milioni 8. Hiyo ndo chumba nalala kimoja, kitanda kimoja, chumba changu kimoja, choo cha public akija mgeni pale pale. Sitting room kwangu ndo kuna jiko, lakini ukisikia jiko, jiko kweli kweli, limetimia kila kitu. Kuna jiko la gesi pale, kuna jiko la umeme pale, kuna hita ya kuchemshia maji, kuna kila kitu. Na vyombo vyangu, na sahani 5 za kupakulia na vikombe 5 vya chai viko pale ndani, vijiko nini uma. Yaani hata nikisikia njaa saa 8 nikikaa jikoni na kula. Lakini hivi vyoo vina siri. Ukiwa wewe mgeni ukifika, kama sijakwambia hujisaidii. Hapa ndo utaona wazungu wameendelea lakini wamekosa ustaarabu. Choo pale, ili upate choo lazima kuna batani ubonyeze, choo kije. Bila choo utasimama unajitazama mpaka mikono itoke. Ukikuta chumba kiko pleni, isaidia hakuna. Choo kimefichwa ndani, tenki ya choo iko ndani. Unabonyeza choo kinatoka, kishaka ukijisa, yani ukibonyeza choo kinatoka. Kikitoka unabonyeza, unakaa, ukimaliza kujisaidia unabonyeza button, una flash choo, usafi uchafu unaondoka. Unabonyeza button kinajifunika, ukimaliza unabonyeza button kuona baki kama uko chumba cha kulala. Na huo mzigo wenyewe ulikuwa analipa simu kubwa, milioni 8 kwa mwezi, sio pesa ndogo. Na nilikaa pale miezi karibu 5. Sasa wacha nikuambie kitu. Kule chooni hakuna bomba la maji. Hapo sasa mmenielewa? Kuna shawa ile peke yake ya kuogea, bomba la mvua lile. Lakini kiamini maji, sijui unajitawaza, sijui mjalo wa kuplace ujisafishe, hakuna. Lakini kuna kubwa la toilet paper, makartasi. Manake wanafundisha, na kuna dressing table ina perfume zinanukia hatari. Maana wanacho kufundisha, ukimaliza kujisaidia uchukue karatasi ukokone, ukimalizia hapo puliza perfume safari. Na joto la jumba, kinyesi kiwekwe na ngandila, kiongezeke na pa, utembee barabarani unakuwa kama vile mzoga unapita. Mzungu si mstaarabu. Mzungu si mstaarabu. Uislamu ni dini inafundisha ustaarabu. Sasa nataka niseme nini? Nataka niseme kwamba Uislamu ni dini ya ustaarabu. Ustaarabu katika mavazi. Uislamu ndio umefundisha mavazi ya kistaarabu. Mwanamume avae kistaarabu, mwanamke avae kistaarabu. Kuna baadhi ya watu
wanaona mavazi ya Waislamu hasa upande wa wanawake ni mavazi ya kuwabana, ni mavazi ya kuwadhalilisha, ni mavazi ya kuwanyima uhuru wa wao kuvaa wanavyotaka. Uislamu umemthamini, Uislamu umemjali mwanamke katika mavazi. Mwanamke chombo cha thamani. Nataka nikueni leo mjue, katika viumbe vyote duniani, mgeni rasmi na kiumbe mwenye thamani kuliko yoyote ni mwanamke wa kibinadamu. Kwanza ndio kiumbe cha mwisho kuleta duniani. Mungu aliumba viumbe vyote, kiumbe wa kabisa kuumbwa. Yaani baada yeye Mungu hajaumba kiumbe mwingine ni mwanamke. Haya, niambie wewe, shughuli gani mgeni rasmi anakujaga mapema? Ipo? Ukisikia hafla rais atahudhuria, anayekuwa mgeni wa mwisho kuingia anakuwa nani? Rais. Akiingia yeye tena kuingia. Wala haitebu aendi kwa mtu mwingine. Mwenyezi Mungu amemfanya mwanamke kuwa ndio kiumbe bora na ndio mgeni rasmi wa ulimwengu, na mwanamke ndio mwenye mamlaka ya kulikoroga dunia au kuijenga dunia. Sasa kwa thamani yake mwanamke amepewa kile kitendo cha kukutaka uvae jilibabi mwanamke, kile kitendo cha kukutaka uvae nguo za kufunika mwili wako, hapo umethaminishwa, kwa sababu mwanamke ni wa thamani kama dhahabu, mwanamke ni wa thamani kama tanzanite, mwanamke ni wa thamani kama diamond, mwanamke ni wa thamani kama green garnet, mwanamke ni wa thamani kama red garnet, mwanamke ni wa thamani kama crystal bell, mwanamke ni wa thamani kama madini ya thamani. Na ndio maana leo hakuna mtu anachimba dhahabu juu ya mwembe, wala hakuna mtu anachimba tanzanite juu ya mpapai, wala hakuna mtu anachimba green garnet juu ya mwarobaini. Hizo madini zote nilizozitaja zinachimbwa chini ya ardhi, tena zinavunjwa kutoka katika mwamba. Yani kuna kuchimba hatua moja, chimba hatua moja. Ukiitaka tanzanite utakutana na jiwe, ilo jiwe ulichoronge, ukilichoronge tie baruti, ukitia baruti uiwashe, alafu ulibomoe, ndio ndani yake utakuta kuna nini? Tanzanite. Maana yake tanzanite haipatikani kibwegebwege. Ukisikia mtu kapata tanzanite, amefanya mambo yafuatayo: kwanza kibali cha serikali cha kuchimba, mbili karipia kodi zote zinazomruhusu kuchimba, tatu katumia teknolojia ya kuruhusu kuchimba, alafu ndio anapata nini? Tanzanite. Mwanamke ni kama tanzanite, yani hutakiwi kuvuliwa nguo kama mtu anavyomenya papai, akiliona tu kakatana kisu kakutana na nyama. Hapana, mwanamke ni mtu wa thamani. Mwili wako hautakiwi kuvuliwa vuliwa nguo ovyo. Inatakiwa mtu akuone, auone mwili wako. Kwanza apeleke barua posta, mbili apeleke mahali, tatu aoe tena kwa kuridhiwa, alafu ukiwa chumbani baada ya kulipwa mahali yako ndio auone mwili wako kama mchimba tanzanite anavyochimba kwa vibali. Ukimuona mwanamke mtaani anavuliwa nguo ovyo, ana mabwana wamepangana, anajiuza mwili wake, huyo ni sawa na papai lililo juu ya mti, sawa na embe iliyo juu ya mti. Hata mwenda wazimu anatupa mawe na linaanguka na kula. Uislamu ni dini ya ustaarabu. Umempa thamani mwanamke kwa sababu mwanamke anapaswa kuwa wa thamani. Jitafakari wewe unayenisikiliza. Mwili wako ni wa thamani kama tanzanite au mwili wako ni wa thamani kama embe? Kulijua hilo, jichunguze. Wewe ni katika wanawake gani? Yule aliye tayari kuongeza kucha juu ya kucha,
au yule aliye tayari kuongeza nywele juu ya nywele? Manake mwanamke anayeongeza kucha juu ya kucha au nywele juu ya nywele haoni shida kuongeza mchumba au hawala juu ya mume. Kama kucha yako inaweza kupandiwa kucha nyingine, mumeo pia anaweza kupata mwenzie. Ukawapanga. Mmoja wa vocha, mwingine wa kumtambulisha kwa watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke asiye thamini mwili wake amekosa ustaarabu. Ustaarabu ni kitu kikubwa. Kwa hivyo ndugu zangu, dini imefundisha ustaarabu. Na sisi kuwepo hapa, moja ya majukumu yetu na kufundisha juu ya ustaarabu. Tuna watu Islam katika ustaarabu. Usimuone binti wa Kiislamu amevaa mavazi ya kumhifadhi ukaona amenyimwa haki. Hapana, amelindwa na watu wasio wastaarabu. Kwa sababu mwanamke anayevaa nusu uchi anawalazimisha wasio wastaarabu wafanye wanachojisikia. Mfano binti yangu amevaa nikabu. Hiyo itakavyokuwa binti huyu avuki miaka 30. Tena hapo nimemkisia mbali. Inawezekana miaka 18, 17 binti huyu. Na hivyo mimi anti, shangazi, dada, mama mdogo, mambo, hawezi kuambiwa hayo maneno. Kwa sababu kwanza kuna watu wanaamini ukivaa hivyo wewe. Sasa hawezi kuita sister wakati anajua wewe mzee. Kumbe kibinti kidogo kama hicho. Lakini sio hilo. Wanaamini ukivaa hivyo ndani una majini. Kwa kikutongoza ile mjini yako itamkwanyua. Sasa wewe ndio unapita kwa salama, ni bora uonekane na majini kuliko ukawa unaibadilishiwa majina. Shangazi, mama mdogo, dada. Sasa huo ndugu wenu umeunganikaje? Dakika hiyo hiyo shangazi yako, mara mama mdogo, mara dada. Sasa mama mdogo anakuwaga ndugu wa mama. Shangazi ndugu wa baba. Dada ndugu uliyezaliwa naye. Huyo mtu mmoja anakuwa ndugu wa mama yako, ndugu wa baba yako. Inawezekanaje? Stara. Mavazi ya stara. Wako mabinti wa Kiislamu hawavai stara. Na wengine wake za watu hawavai stara. Na ninaposema stara sio lazima uvae nikabu na majiribani. Unaweza ukavaa hayo hayo mavijola yako lakini yashone vizuri, yaweke katika mtindo wa freestyle. Itengeneze mtandio mkubwa, jihifadhi. Lakini binti anavaa kigauni, ndani anavaa tight, body tight. Mtoto wa Kiislamu anavaa body tight, anatembea public. Yani ile body tight imemshepu, ile shumizi imemshepu. Mwisho watu wanajua yule fulani ana umbo fulani. Uislamu ni ustaarabu. Mwanamke anayevaa uchi amekosa ustaarabu hata kama ana jina la Kiislamu. Ustaarabu ni maamuzi yako wewe. Na nje ya ustaarabu unakuwa nani? Mshenzi. Ndio tafsiri. Yaani ukijiona uko nje ya ustaarabu, maana yake unawaambia watu wewe ni nani? Mshenzi. Sa utachagua uishi kistaarabu ama uishi kishenzi. Ni maneno magumu hasa kwa dada yetu, lakini ni lazima tuyafundishe. Sababu ipo, mtasimama kwa Mwenyezi Mungu kwamba hatujakwambieni. Ni vizuri tuyafikishe ili Mwenyezi Mungu awe shahidi kwamba tumeyafikisha. Ndugu zangu, ni dini iliyotoa mchango mkubwa wa mafundisho ya ustaarabu katika jamii duniani.
Lakini Uislamu haukuishia hapo. Uislamu ndio dini pekee kwa 98% imetoa mchango wa sayansi na teknolojia duniani. Wakati niko katika mkoa wa Mara mwezi wa 10 nafikiri kwa tarehe 25 kama sio tarehe 15 sikumbuki. Wakati niko mkoa wa Mara tukiwa katika maulidi ya kimkoa iliyofanyika Mara ambayo mgeni rasmi alikuwa mheshimiwa mufti wa Tanzania Samahatu Sheikh Ababakar bin Zubair bin Ali na mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania alinipa jukumu la kuikumbusha dunia juu ya mchango wa Waislamu katika sayansi au mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Na dakika hizi chache nataka niukumbushe mchango wa Uislamu katika sayansi na teknolojia ili nikimaliza maneno haya machache nirudi kwenu nizungumze maumshamas kwa ufupi alafu leo tuwaite wachawi live. Sema inshallah. Leo wanga lazima waitwe. Wanataka wataitwa. Nyumbani bora waje hapa kuliko kiacha huko watakuja wanaimba na kucheza yeye. Sasa waje mapema. Ndugu zangu, Uislamu ndio dini pekee imechangia mafundisho ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa zaidi ya 95%, sio 85%, 95%. Kama kuna imani zingine zimechangia hilo, basi ni 5%. Kama kuna uvumbuzi mwingine umechangia hilo, basi ni 5%. Na kwa bahati mbaya, hizo 5% za michango wa imani ya dini zingine, yote itakuwa uvumbuzi ni uongo. Lakini uvumbuzi sahihi juu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia na kukua katika mchango wa sayansi na teknolojia duniani, Uislamu umekava kwa 95%. Wakati naanza kuzungumza, nilisoma aya iliyopo katika suratu Bani Israel ama suratu Isra. Sitaki kuizungumza kwa upana wake. Ni sura ya 17 katika mpangilio wa Qur'an. Sura ya kwanza ni sura Al-Fatiha, ya pili ni Bakara, ya tatu ni Ali Imran, ya nne ni sura An-Nisa, ya tano ni sura Al-Maida, ya sita ni Al-An'am, ya saba ni Al-Araf, ya nane ni Anfar, ya tisa ni Tauba, ya kumi ni Yunus, ya 11 ni Hud, ya 12 ni Yusuf, ya 13 ni Rad, ya 14 ni Ibrahim, ya 15 ni Yunus, ya 16 ni suratu Naali, ya 17 ni suratu Bani Israel. Ama ukipenda surati Israel. Watoto wengi wa Kiislamu mpangilio huo wa Qur'ani hawaujui. Ila wanajua majina wachezaji wote wa Ulaya. Yaani mtu anajua wachezaji wa Manchester kuanzia goalkeeper katika ile first 11 au anajua Barcelona au anajua ile timu nyingine aliyokuwa anacheza Thierry Henry ya dereva wangu ile si inaitwa nani Arsenal. Anajua kuanzia ile 11 anajua goalkeeper mpaka yule wa 11 alafu ile sabu namba 1 kwamba sabu hii ikitokea ukatoka lazima ingie. Hiyo anajua. Lakini ukimwambia habari ya Qur'ani na msafa anasema huko sikupita pita huko. Hebu nikuulize hayo majina wachezaji wa Ulaya na mipira unavyoitafsiri ulikaa chuo gani kusoma? Si ulitengeneza tu maamuzi ya kuwasikiliza wanaojua mpira na wewe ukaona sikiliza ukajifunza ukajua control ya mpira ukajua hiki. Kila kushinda nini kujifunza Qur'ani na Uislamu kama umeweza kuyafanya ya kidunia? Sasa sura ya 17 inaitwa sura Bani Israel. Sura hii aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anazungumzia safari ya Isra ambayo mtume aliifanya minal masjidil haram ila al masjidil aqsa kutoka msikiti wa
Maka mpaka msikiti wa Palestine, Jerusalem, ambako kama unapanda ndege moja kwa moja kutoka Jerusalem mpaka Maka straight kwa ndege ni kilomita 776. Lakini kwa njia aliyopita Muhammad, yani Maka, Madina, pale katika bonde la Tua, Jabal Turi pale Sinai, akaenda Baitul Laham, akamalizia Jerusalem, ni kilomita 1322. Manakio ni long way, njia ya mbali ya kuzunguka. Sababu katoka katoka Maka akaenda Madina, Madina akaenda Lebanon, akatoka Lebanon akarudi Misri, alipotoka Misri akaenda Jerusalem. Lebanoni kwa Nabii Allah Shuaib ndiko ambako ipo, pale aliposemezwa Nabii Musa katika kijiti cha moto. Sahi aya Mwenyezi Mungu anasema subhanallazi asra bi yadihi ilayna minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu basir. Safari hii Mtume sasa alipita vituo vitano ambavyo ni Madina, pale Lebanon, Misri, na baadaye akaenda Bethlehem ama Baitul Laham, kilomita 7.5 kutoka msikiti wa Aqsa Jerusalem. Ni kimji kiko nje tu, ni kama vile unatoka hapa unakwenda Mbagala rangi tatu. Sijui nimeeleweka sasa. Kilichotokea wakati Maryam kapata uchungu ili azae, wakati Maryam kapata uchungu anataka kuzaa, ana hivi watu wanamuona mzinifu, alipano Mbagala rangi tatu, akaja kujifungulia Azam Complex na alitembea kwa kimbia. Lakini hicho cha kutembea hapo ni elimu ya kisayansi. Maryam alikuwa hajawahi kukutana na mwanamume mpaka anapata mimba, hajawahi kufanya mazoezi wakati anataka kujifungua. Kwa kawaida mimba inapofika kuanzia miezi 8, mwanamke anatakiwa aanze kufanya mazoezi ya kumshusha mtoto na kuzitamua nyonga. Ndio maana wanawake wote wanapokuwa ujauzito kuanzia miezi 7 kwenda 8 wanashauriwa wa move on, watembee ili kusaidia mtoto kufanya nini? Kushuka, kufanya mazoezi. Hasa ile 9 ya mwisho kuanzia 8.5 mpaka 9 na wiki 1, kabla ya 9 na wiki 2 kwenda wiki 3, hapa mwanamke anatakiwa atembee. Kwa nini anatakiwa atembee? Kwa sababu mazoezi yanasaidia kumshusha mtoto kutoka katika mfuko wa mimba kuelekea katika cervix, kuelekea katika mifupa ya kiuno ambayo ndiyo ina njia ya mtoto kutokea, ikiwa mtoto huyo atazaliwa bila operation. Sasa Bibi Maryam alitembea kama kutoka rangi tatu mpaka Azam Complex kama kitatano, alafu mimba ndiye kazidi uchungu, na hapo ndo akapata kuzaa mtoto wake wa kiume aliyeitwa Isa au Yesu. Bibi Maryam hapa alipozaa hapa, kuna maajabu makubwa ya kisayansi Mungu kayaonesha kwa Bibi Maryam. Kwa nini? Kwa sababu mimba ya Maryam ilitimia. Na hiki kipande napenda kukirudia mara kwa mara. Ndugu zetu wasio Waislamu wanaamini Bwana Yesu alizaliwa kimuujiza na ajabu. Sio kweli. Ni kweli yeye alifanya miujiza. Ni kweli mimba yake iliingia kimuujiza. Lakini hakuzaliwa kimuujiza. Alizaliwa kama watoto wengine wanavyozaliwa. Kwa sababu kisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31, kwa haraka maandiko yanasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Akaingia ndani mwake akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akafadhaika sana akiwaza salamu hii ni ya namna gani. Malaika akamwambia, tazama umepata neema kutoka kwa Mungu, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Hiyo ni Luka 1:26-35. Mimi Biblia naijua kuliko ninavyomjua mke wangu.
1:26 mpaka 35, Mungu kwa mujibu wa Biblia anaonesha malaika anamtuma kwa Mariamu atapata mimba 6 mpaka 12 mimba. Nyie wakina mama ndo mnazaa. Mimi sijui. 6 ikitunga, 6 mimba ikitunga. Ikifika 12 mimba hiyo inakuwa na miezi mingapi? Wengine wamesema 5, wengine wamesema 6. Mshaanza kuhitarafiana. Itategemea, lakini tuweke 6 wastani. Kwa sababu mimba haitimizi mwezi mpaka siku 28. Kwa sababu kanuni ya mimba mwezi wake ni siku 28. Sio 30 wala 29. Wiki ya mimba ni siku 28. Tumeelewana sasa? Kwa tuweke 6. 6 mtoto akizaliwa anakuwa salama, anazaliwa kafa. Anazaliwa kafa, mimba inakuwa imeharibika. Mimba inakuwa imeharibika. Wakati nalizungumza hili mwaka jana, mtu mmoja alinijibu. Ni mchungaji alafu msanii wa vichekesho. Akakaa kanisani kwake akanijibu. Anasema, "Kwani Bwana Yesu asipozaliwa hiyo 25 mwezi wa 12 itakuwa tatizo gani? Si mradi kazaliwa, si miujiza ipo? Kwani hakuzaliwa kutokana na miujiza? Fanya miujiza, katembea juu ya maji mwanawani atashindwa kuzaliwa 6?" Hayo ni maneno ya akili. 15:13 Mathayo, Bwana Yesu anasema, nimesema najua Biblia kuliko mke wangu. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, Bwana Yesu anasema, "Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, hilo litang'olewa. Waacheni hao viongozi vipofu wa vipofu, maana kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili." Fundisha Mungu mbele ya Mungu siku ya kiyama litafanyaje? Litaondolewa. Na mtu yote anayefundisha uongo, yule anayefundisha uongo, wote wawili vipofu na watatumbukia shimoni siku ya kiyama. Sasa 5 Luka sura ya 2, kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 5 na 6, inasema Yusufu naye akamchukua mkewe hali ana mimba, akapanda naye mpaka Galilaya ili wapate kuhesabiwa. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Siku zake za kuzaa zikatimia. Na kuulizeni nyinyi, mwanamke akitimiza nyinyi ndo kina mama mnaozaa, si wanaume atujiwaji? Mkijibu nyinyi ndo mnakuwa mmesema kweli. Mwanamke miezi ha? Nataka sauti. Nataka tena nisikie mingapi? Mchungaji, miezi 9. Miezi mingapi? 9. Andiko linasema Mariamu katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikafanyaje? Zikatimia. Maana yake mimba ya mwanawe ilifika miezi 9. Swali la kujiuliza, huyo alizaliwa 6 nani? Kwa sababu akizaliwa 12 tangu mimba 6, hiyo mimba ilikuwa na miezi mingapi? Andiko linasema siku za kuzaa zilifanyaje? Manake Mariamu alifungua mtoto akiwa na mimba ya 9. Lakini watu wanatuambia alizaliwa 6. Nani anaudanganya ulimwengu? Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, hilo litang'olewa. Waacheni viongozi vipofu wa vipofu, maana kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Na kwa nini mtoto hawezi kuzaliwa mimba yake 6? Kwa sababu mtoto anapitia hatua 3 katika mimba. Hatua ya kwanza ni ile ya mabadiliko ya viungo katika mfuko wa zazi wa mama, ambao ni sawa na msiku 120 sawa na wiki 17 na siku 5. Hizi ni sawa na saa 2881 au dakika 172,800 sawa na sekunde 10,868,000 wakati mtoto anatiwa roho tumboni kwa mama yake.
Mwanamke yote akipata mimba hawezi mtoto kucheza kama mpaka atimize miezi 4 ambayo ni 40 43. 40 ya kwanza linaumbwa pande la damu, 40 ya pili Mungu analitengeneza nyama inayobadilika sura, yani pande la nyama linalobadilika sura, na hii 40 ya pili ndio mtoto anakuwa kama mjusi kwenye tumbo la mama, anajichwa kubwa na mkia, ana mikono wala miguu na ana macho. Ikifika mwisho wa 40 ya pili anaota macho mawili juu kama vile unavyomuona mamba ukenge. Ikimalizika inapoingia 13 ambayo inakwenda kwenye wiki ya 14 mpaka wiki ya 17. Kipindi hiki sasa mtoto anaanza kutengenezwa maumbile. Hapa ndo atachomoza miguu, hapa ndo atapata mikono, shingo itakatika kitakuwa kichwa, macho yatatokea na masikio, hapo ndo atatengenezwa na jinsia itaonekana kama ni wa kike au ni wa kiume. Hapo ndio moyo utapulizwa katika mwili wake, roho itapulizwa katika mwili wa mtoto, na moyo utaanza kustart on kwa mara ya kwanza, na moyo ndio utaanza kufanya kazi. Na hapo mtoto anakuwa ametimiza wiki 17, sawa na siku 120, sawa na dakika 72,800, sekunde milioni 10,368,000, kwa mara ya kwanza anza kupumua. Ndio kifika hospitali mtoto ili tumkague kwamba mzima na anapumua, unapewa mashine inaitwa fetoskopi. Inaitwa nini? Fetoskopi. Imekaa kama vuvuzela la kupulizia kwenye mipira. Mbele ina mdomo mpana, nyuma ina mdomo mdogo. Kule mpana unawekewa tumboni, kule kidogo daktari anatia sikioni, anasikia mapigo ya mtoto ndani ya tumbo lako. Qur'ani imefundisha hii karne ya 7. Dunia imekuja kujua hii karne ya 21. Nani msomi kati ya Muhammad na dunia? Msomi ni Muhammad. Kafundisha hii karne ya 7. Na ndio maana mwaka 1981 kikao kilichofanyika katika mji wa Riyadh katika nchi ya Saudi Arabia, kikao kilichokusanya mabingwa maprofesa wa dunia nzima, kikao kilichokusanya wasomi kutoka vyuo vikuu mbalimbali, walizi za kisomi kuonyesha ubora wao katika elimu. Kuna mtu mmoja anaitwa Dr. Keith Moore. Anaitwa nani? Dr. Keith Moore. Yeye ni Marekani, na wakati anakwenda hapa alikuwa mkuu wa kitengo cha embryology katika chuo kikuu cha Toronto, Canada, mwaka 1981 akiwa Riyadh, Saudi Arabia. Profesa huyu akasilimu kuwa Muislamu baada ya kuona Qur'ani kieleza elimu ya idara viungo ndani ya Qur'ani, katika hatua ndani ya tumbo mpaka mtoto anazaliwa. Qur'ani ndio kitabu pekee kimefundisha kibinadamu yoyote aliyekuwa ana mapungufu ya viungo, viungo vya mifupa 360. Si naeleweka? Mimi na wewe na mifupa 300 na ngapi? Yaani jointi zote za mwili zikikusanywa, bones zile secret kwa yote kwa jumla 60. Hapo tutakata mpaka mifupa ya kichwa. Ili mifupa ya kichwa lina vipande vimekaa kama mpira wa miguu ulivyokusanywa na kushonwa ndio kichwani. Tunaweza tukafunua mfuniko mmoja tukichwani na tukaacha kichwa kizima. Kifuniko kimoja tukikatoa. Mifuniko imekaa na mifuniko ya chupa inavyojiziba juu ya mdomo wa chupa. Hiyo ndani. Na Uislamu ndio umefundisha hilo. Na Uislamu ndio umefundisha mtoto anapokuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mama, siku gani mtoto anakuwa wa kiume au wa kike. Mpaka kesho kutwa hakuna kitabu kilichofundisha hivyo directly isipokuwa Qur'ani. Karne ya 7 ndio kitabu cha kwanza. Qur'ani sura ya 76, sura Tidahali aya ya kwanza, Mungu anasema siku ya mtoto anakuwa wa kiume wa kike. Ile siku mimba inaingia ndio siku mimba inakuwa ya mtoto wa kiume au kike. Ile siku mimba inaingia ndio mtoto anakuwa jinsia siku hiyo hiyo, ambayo mama hajui, baba hajui, wala hakuna mwenye sia. Na wakati mimba siku inaingia, hata tukikupelekea urinary pregnancy test UPT upime, mimba hakuna. Tukikupelekea tutakodoa macho masaa 24, mimba hatuoni. Tukikupiga
haitaonekana, lakini baada ya wiki mbili ndio utaonekana mimba. Lakini ile siku ya kwanza mtoto ndo anakuwa kiume au kike. Hakuna kitabu kimefundisha hilo isipokuwa kwa Dahali sura ya 76 aya nambari 1. Ndugu zangu, Uislamu una mchango mkubwa katika sayansi na teknolojia. Tunapoambia watu waje katika Uislamu, hatuwafanyii hila wala hilba, bali tunataka waje katika dini bora aliyoichagua Mungu, physically and spiritually. Lakini Qur'ani ndio kitabu bora kuliko vyote duniani kwa sasa na mpaka kiyama kitasimama, kwa sababu ndio kitabu pekee kilichobeba zote zinazohitajika duniani wakati mmoja. Ndani ya Qur'ani kuna sayansi, ndani ya Qur'ani kuna geography, kwa maana kuna chemistry, kuna biology, kuna physics, kuna geography, kuna history, kuna mathematics, kuna law. Yani Uislamu, Qur'ani sheria imo ndani ya Uislamu, hisabati ziko ndani ya Uislamu, mathematics iko ndani ya Uislamu, biology iko ndani ya Uislamu, chemistry iko ndani ya Uislamu. Yani kitabu cha Qur'ani, kila elimu unayojua wewe imo ndani ya Qur'ani. Na kupitia mkutano huu, akinijalia Mwenyezi Mungu, kila siku nitagusa moja. Leo nimegusa biology, kesho nitagusa historia, siku nyingine nitagusa history, siku nyingine nitazungumzia physics, siku nyingine nitazungumzia kila kipande, ili upate kujua Qur'ani ndio kitabu cha kwanza kimefundisha. Ukisoma katika surati Al-Hadid, sura ya 57, Mwenyezi Mungu anakizungumza chuma. Lakini chuma kiko tembea katika physics. Wallahi Qur'ani imefundisha ile ya katikati inayobeba chuma bora kuliko chochote. Tutajifunza hapa physics kupitia Qur'ani. Sasa usije ukahisi wewe kuwa Muislamu umevaa majiribadi yako, umevaa kanzu yako, ukajiona wewe mshamba, wewe hujui eti kwa sababu kuna wajinga wajinga wanajua Kiingereza. Yes, yes, oh, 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 no. Amna. Hata mzee Magufuli mwenda zake Mungu amlipe kulingana na mahitaji anayomuona panamfaa kumweka. Alisema Kiingereza sio dini. Na mimi narudia kusema Kiingereza sio dini. Kuwa na kujua Kiingereza sio elimu. Ukijua Kiingereza sawa na umejua Kijaluo au umejua Kinyakyusa au umejua Kizaramo au umejua Kidengereko, si lugha. Usomi ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Kiingereza hata paka anajua kuongea. Mbwa pia wanajua Kizungu. Mbwa ukikutana naye kwenye lindo lake alafu anakuona kuuliza kwa hu hu hu. What is the meaning of hu? What is the meaning of hu? What is the meaning of hu? Eh? The meaning of who is? Nani? Ukisema hu maana yake nani? Hu hu nani nani? Kwa hiyo anauliza kwa Kiingereza. Sasa wewe kwa sababu hujui Kizungu unakanyaga mwendo. Ukikanyaga mwendo na yeye katumwa kulinda, anajua wewe umekuja kufanya ubaya na kuunganisha. La makalio jino moja unakaa chini mpaka akukute. Paka naye akikuona unakula lakini humkumbuki, mara paja limekwenda, mara umekata kipapatio, mara finyango ya nyama. Paka anakuuliza kwa Kiingereza, tena kile Kiingereza simple language. Now. What is the meaning of now? Sasa. Yani huo msosi vipi? Mbona mimi unisusia hata fupa unatupa huko? Sasa Kiingereza sio lugha ya maana. Lugha ya maana ni Kiarabu ambacho watu watazungumza siku ya Kiyama. Isaya 2:2. Maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo safi, ili wapate kumuitia Mungu kwa jina moja na kumtumikia kwa nia moja. Lugha iliyo safi ni Kiarabu. Tutazungumza kwenye historia, tutajifunza. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, naomba sasa nieleze kwa ufupi sana Maum Shammas. Dakika chache niyazungumze Maum Shammas. Maum Shammas ni maji maalum, sio maji tu, nisikilize vizuri. Maji Shammas ni maji maalum.
yanayokingwa kutokana na vyombo ambavyo havijawahi kutumiwa. Hilo sharti la kwanza. Lazima chombo kinachokinga maji haya kiwe hakijatumika kwa kuliwa chakula wala kunywea wala chochote. Kinatakiwa kipya, kimetoka wapi? Kiwandani ama dukani. Kinategwa alafu mvua ya kutoka mawinguni ishuke moja kwa moja katika vile vyombo. Alafu yale maji yanakusanywa, yanawekwa pamoja. Sasa haya maji yana virutuba vingi ambavyo ni chembe hai. Yakikaa yenyewe bila ya kuwekwa dawa kwa muda mrefu, haya maji yanafikia mahala yanaoza, yanatengeneza wadudu. Sababu wakati yanashuka, yanapiga na baadhi ya bakteria wanaangukia ndani ya nini? Ndani ya maji. Kwa sababu kama utapewa dalbini sasa hivi ya microscope inahesabu kukuza kidudu kutoka moja mpaka 1000, ukaonyeshwa na dalbini kwa macho yako, hapa tulipo tumezingirwa na wadudu kama mtu kakaa katikati ya moshi. Yani unapumua, wengine wanaingia, wengine wanatoka, wengine madudu maelfu yanaingia na kutoka. Isipokuwa Mungu katika kila tundu ameweka vitu vinaitwa normal flora. Vinaitwa nini? Normal flora. Hivi normal flora kazi yake kubwa ni kuzuia bakteria wachafu wasitoke, kinga inayohusika ili tusije tukapata madhara kwa jinsi ambazo zinaingia katika mwili. Sasa bakteria hao wanashuka kwenye maji. Tukishia kinga maji haya tunayawekea dawa yasiharibike. Hii dawa inauzwa. Ni kemikali za aina tatu. Zinawekwa, zinachanganywa, zinawekwa ili kuzuia maji yasiharibike. Ndio maana maji ya chupa yanaweza kukaa dukani mwaka mzima bila ya kufanya nini? Ya kuharibika. Ndio maana soda inaweza kukaa mwaka mzima dukani bila kufanya nini? Kuharibika. Ndio maana juisi inaweza kukaa kwenye boxi dukani mwaka mzima bila kufanya nini? Kuharibika. Lakini uweza kwako vyote kutengenezea nyumbani, siku saba vishachacha, vimeoza na uwezi kula, kwa sababu kuna dawa za kemikali za kuzuia viembe hai visije vikauawa, na ile dawa yale maji yakabaki kuwa salama. Hicho ndio cha kwanza. Tukishamaliza kuweka dawa, maji haya yanaanikwa kwa miale ya jua kuanzia saa 4 asubuhi wakati jua limechanganya mpaka saa 11 jioni. Haya maji yanaanikwa mpaka yanapata joto kali. Kile chombo kikigusa kwa chini mpaka unahisi kama kinachemshwa. Ikishamalizika hiyo hali, yakianikwa kwa siku saba, yanafanyiwa visomo siku moja. Lakini kuna kisomo kinafanywa mchana na kuna kisomo kinafanywa usiku. Ndani ya siku hiyo, tumelewana sasa? Yakishafanyiwa kisomo cha mchana na usiku, visomo gani vinasomwa? Vinasomwa visomo vinavyohitajika vyote katika mambo yanayowahusu wanadamu. Kinasomwa kisomo cha kubatilisha uchawi ili ukinywa maji haya yaondoe uchawi. Kinasomwa kisomo cha kuondoa nuksi ili ukinywa na kaa nuksi itoke. Kinasomwa kisomo cha kujalia mtu apate mimba kama anasubiani au jini mahaba anazuia kuzaa, ili ukinywa maji haya upate mimba. Kinasomwa kisomo kwa ajili ya maradhi, kama una maradhi Mwenyezi Mungu ayaondoe. Kinasomwa kisomo cha biashara ili ukinywa na kupakaa uwe na mvuto wa biashara. Kuna watu wana vimavi kwenye biashara. Yaani yeye watu wote wauze, wamalize, ndo wa mwisho vitumbua vyake vinatoka. Na pengine anarudi na sinia nyumbani, vimavi. Sasa kuna kisomo cha kuondoa giza na nuksi kinasomewa kwenye maji haya. Na visomo vingine kadhaa, zaidi ya aina 11 za visomo vinasomwa kwenye maji haya. Lakini visomo hivi 11 vinasomwa mchana na visomo hivi 11 vinasomwa usiku. Na sharti yake wasomaji wanatakiwa wawe vijana saba, na hawa wanaosoma wanatakiwa siku ya kusoma wawe katika saumu. Si nimeeleweka sawa sawa? Yaani wafunge, wako ndani ya mfungo ndo wanayasomea. Wakishamaliza usiku watafuturu iftari ambayo haitokani na kiumbe hai. Yaani hawali chakula chenye roho. Hawaruhusiwi maziwa, hawaruhusiwi nyama, samaki, mayai, vyakula vyote vinavyohusiana na roho hawasii kula. Isipokuwa watafuturu chapati na maharage, ama chapati na kunde au na mbaazi,
choroko lakini nafaka, wakishafuturu tayari wanakishamaliza tuftari wanaanza tena kisomo mpaka kwenye saa 3 saa 2 wanakwenda zao kuswali, wakimaliza wanaanza kisomo bai saa 5 mpaka alfajiri, wakimaliza maji yanakuwa yamekamilika kusomewa. Nimeeleweka vizuri? Lakini sio hilo tu. Kwa nini anasomewa haya maji? Kwa sababu tunataka kila tatizo la mtu ule ufumbuzi wa aya zilizowekwa ndani ya Qur'ani uwe umeingia katika haya maji. Lakini kubwa zaidi, maji haya yenyewe ni maji ya mvua ambayo hayajagusa popote, maji ya mvua ambayo hayajagusa popote, yenyewe tu kuyaoga ni dawa. Yaani wewe tu leo ukiona nuksi zimekuzidi, tafuta chombo, amini tafuta mvua, ikinyesha kakae kwenye mvua mara 7 mfululizo. Kama una manuksi mengi, oga, mvua inakunyeshea mara 7. Yaani leo unyeshewe, kesho unyeshewe, kesho kutu unyeshewe, na usinyeshewe kwenye michirizi ya bati umekaa pale na kati ya eneo, nyeshewa mvua, utaona maajabu ya Mungu. Kidogo kidogo kuna vitu vitafunguka. Sasa hayo maji tu haya yametiwa na visomo, wallahi hakuna nuksi inabaki. Bismillah. Mwenyezi Mungu amejalia maji ya mvua yana uwezo wa kuondoa nuksi, mikosi, vifungo, mabalaa. Na ni moja kati ya maji 7 bora kabisa ya tiba duniani. Moja ya hayo ni maji ya mvua. Lakini kwenye Maum Shamas ni maji ya aina moja tu yamewekwa maalum kwa kazi hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 30 aya, katika sura 21 aya 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratika fafatakna huma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Hivi hawaoni hawa shirikina wanaopinga Qur'an, anna samawati wal ardi kanata ratika fafatakna huma, kwamba mbingu na ardhi zilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, akajalia kwa maji kuvifanya vitu vyote kuwa hai. Kwa hiyo kiumbe chochote hai kimetokana na nini? Maji. Kwa hiyo maji yanaweza kurejesha uhai wa kiumbe chochote. Ndio maana ikitokea leo umeumwa ghafla, umeanguka ghafla, umezidiwa, umepoteza fahamu ghafla, ukifika hospitali kati ya maji na damu kipi wanaanza kukuongeza na? Wanaanza kukuongeza nini? Kwa nini wakutie maji wasikutie damu? Na maji kula shemi hai, kwa maji ndo kila kitu kinafanya uhai. Sasa kama maji ya hospitali yanamrudishia ugonjwa uhai, yanamrudishia mgonjwa uhai, vipi maji ya kisomo yasikuondolee balaa? Vipi maji ya kisomo yasikuondolee nuksi? Vipi maji ya kisomo yasikuondolee mikosi? Vipi maji ya kisomo yasikuondolee maradhi? Vipi maji ya kisomo yasikuondolee mabalaa? Vipi maji ya kisomo yasikufungue vifungo vilivyofungwa na maadui zako, nuksi, hasadi na uchawi? Kwa nini visiondoke? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Kwa maji kila kitu Mungu amekifanya kuwa hai. Maji haya ni maji ya mvua, yana siri kubwa sana. Sasa kwa nini maji ya mvua yanawekwa kwenye siku 7? Siku ya kwanza Jumamosi, siku mvua imenyesha, alafu jua halikupatikana, hayo maji yatawekwa ndani, tunasubiri siku kama ile wiki ijayo tunayaanika tena. Yaani kama tumemisi Jumatano wiki hii, tunasubiri Jumatano wiki ijayo jua likitoka maji yote yanatolewa ani kwa tena mpaka yapate jua kali la Jumatano. Kwa nini na kwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano? Kwa sababu siku 7 za wiki ndizo ambazo ima utarogwa, siku 7 za wiki ima ndo utatiwa nuksi, utatiwa mkosi, utatiwa balaa, shetani atakuingia, uchawi utakupiga, vyote hizo vitafanywa ndani ya siku. Na kwa sababu ndani ya siku 7 ndio ubaya unaweza kuingia au wema unaweza kutolewa, Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu wote wana tundu 7, japo wanawake wana njia 8. Wanadamu wote wana tundu 7, mwanamume ana tundu 7 na mwanamke ana tundu 7, ila mwanamke ana njia 8. Tundu ziko 7. Yaani mwanamke ya picha mwili wake utamkuta na tundu 7. Sikio ya kwanza, sikio ya pili, pua ya tatu, pua ya nne, mdomo wa 5,
nyingine iko kule kuna koza majua, nyingine iko huku linakochomozea. Usiniulize maswali, sitaki unafiki wako. Kwa nini Tundu Saba? Kwa sababu wiki moja na siku ngapi? Mabara yako mangapi? Bahari zote ziko ngapi? Mbingu ziko ngapi? Ardhi ziko ngapi? Na matundu yako yako mangapi? Ndiyo maana hata mawasiliano ya Mungu na mwanadamu yako katika sijda. Binadamu ambaye hana upungufu wa viungo, akiwa kwenye sijda, viungo vinavyogusa ardhi vinakuwa vingapi? Saba. Kuna siri kubwa katika namba saba. Ndiyo maana inaanikwa kwa siku saba. Kwa nini? Kwa sababu jua lina siri. Kuna aya mbili ndani ya jua Mwenyezi Mungu anaonyesha ndani ya jua katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada uzu billahi shaytanir rajim washamsi wadhuhaha. Mwenyezi Mungu anaapa kwa jua na mwangaza wake. Ina maana mwanga wa jua una siri, na jambo lolote ndani ya Qur'ani Mungu akilia pia akaanza kuelewa kwa kiapo, basi thamani ya hicho anachokieleza ni kikubwa. Allah anasema washamsi wadhuhaha, anaapa kwa jua na mwanga wa jua. Unajua kwa nini mwanga wa jua umeapiwa? Wajaanna nahara maasha. Sababu ya Mungu kuwapia mwanga wa jua, wajaanna nahara maasha, kwa sababu ndani ya mchana ndimo yalimo maisha, ndimo uhai. No sun, no life. Kama hakuna jua, hakuna maisha. Mwanga wa jua una siri kubwa sana. Ndiyo maana wataalamu wanakushauri, inapotokea jua linachomoza kutia uchafu, inawezekana usiku ulilala, majini wakaota ndoto na kabwa, mwingine anaota ndoto ya kijinga mpaka anaona kichwa kimekatika, lakini yeye mwenyewe anaona na kichwa ambia zote ni ndoto za shetani. Sasa wachawi usiku wanakutieni makwenzi sana, wanakuangieni sana, wanakufanyieni mabalaa sana. Washamsi wadhuhaha, Mungu anaapa kwa jua na mwanga wa jua. Amka asubuhi, ota jua. Lile jua pia linapunguza kasi ya nuksi na uchawi katika mwili wako, japo mwenyewe ilikuwa hujui. Unaona wazungu bwana, unakuta wako tu wenyewe wanaota jua jioni, utakomicho mikawa na utajua. Wazungu wamejua, wameuona Uislamu unajua. Washamsi wadhuhaha, Mwenyezi Mungu anasema jua na anaapa kwa mwanga wake. Ndugu zangu, mwanga wa jua una siri kubwa, ndio maana unaangazwa katika maji haya. Ikishaangaza katika maji haya, yakishakamilika sasa, maji haya yanakuwa tayari, tunayafanyia package, tunayatengenezea stika zinafungwa, ndio tunayaleta sasa ili wewe uyatumie. Juzi niliwaambia watu, kuna mtu nilimpa chupa ya maji akawa siku ile ile kapona. Narudia tena kusema wallahi billahi tallahi, leo ile mgonjwa kaja ofisini kwangu, kama yana yasema naongeza chumvi. Mungu afute ibada zangu za kheri zote pamoja na hija zangu na sala zangu na sadaka zangu na yote niliyofanya kheri, ayageuze yawe laana na nilaani duniani kama haya ninayosema yatakuwa uongo. Yule bwana amekuja atembea na cheka na mwambia Sule, Mungu akuhifadhi. Wewe ulisema unataka kufa na miaka 63, umebakiza miaka 9 au 10 kuondoka. Mimi namuomba Mungu, kama uhai wenyewe ndio hivyo, bora ubaki wewe niondoke, ni Mungu akuzidishie uhai. Namuuliza, unaomba dua kubwa hivyo na umeumwa miaka 17? Nini? Anambia Dr. Wallahi, tangu nimekunywa Ma'u Mubarak, aya Ma'u Mushamas, mpaka leo hii sijawahi kuumwa tumbo tena. Yani naamini ndo nishapona. Sari mpaka 23 amekunywa Ma'u Mushamas, wallahi billahi, anasema leo kasali kesha kula iko 9. Si mnanielewa? Hayo ndiyo Ma'u Mushamas, yana siri kubwa. Ikiwa uchawi ndiyo umesababisha uonekane una HIV,
Ikiwa uchawi ndio unasababisha uonekane una uvimbe ndani ya mwili. Ikiwa uchawi ndio umesababisha uonekane si una magonjwa gani yasiyopona, kansa si makorokoro gani. Mau mushamasi atakwenda kumaliza hiyo kansa ya kichawi. Mau mushamasi ataenda kumaliza huo uvimbe wa kichawi. Mau mushamasi ataenda kumaliza hayo maumivu ya mifupa ya kichawi. Mau mushamasi ataenda kumaliza hayo maradhi ya kichawi yanayokutesa. Ya ndani ya mwili na ya nje ya mwili biidhnillah. Lakini mau mushamasi, moja ya maajabu yake ni maji yenye uwezo wa kuondoa nuksi titi fotati. Yaani ukiyatumia nuksi na agana nayo, una haja kwenda kuoga maji ya bahari na chumvi tena. Usijokaliwa na nungunungu na papa bure. Tumia tu maji ya kupaka, cha msingi kuwa nayo ya kutosha. Paka mwili mzima, na wakati wa kupaka paka kama unafuta kutoka juu kwenda chini, unajifuta kutoka juu kwenda chini mwili mzima. Mtoto wako halali usiku, nunulie maji haya kabla ya kulala, siku tatu mfululizo, mfuta juu mpaka chini, na kwa mtoto mdogo chupa mbili zinamtosha, msafishe. Nyweshe mengine asubuhi, mchana na jioni kama tulivyoelekeza. Haya maji yatakwenda kuondoa kila balaa. Ndani ya nyumba yako hapalaliki, kuna vishindo juu ya bati, unasikia michanga inamwagika, watu wanapita nje, unasikia sauti zinaita. Mara ukilala unaona kama kuna mtu umelala naye, ukiamka unahisi kama kuna mtu yuko kwenye godoro. Nenda kamwage katika nyumba yako kwenye maji haya. Maji haya moja ya maajabu yake, kuna mama mmoja aliwahi kuyatumia mara ya kwanza tulipoyatoa Tabora. Kuna mama mmoja akaja akayanunua. Mtoto wake na yeye mwenyewe alikuwa hawalali katika nyumba ya kupanga. Mlopanga nyumba kidogo mjiandae na kodi, maana mnaenda kuharibu nyumba za wenye nyumba. Mama huyo akachukua maji akafika nyumbani, tumeelekeza amwage vifuniko vinne katika kona ya kitanda anacholalia na kona za chumba chake. Alafu mengine atie mkononi, afanye kama ana michamicha tu katika kile chumba. Basi usiku akafanya hivyo majira ya saa 2 na nusu saa 3 kasoro atakulala. Alipomaliza tu hilo tukio, ndani ya kitanda chake chini ya uvungu kakasikia kreki, kapasuka kama kreki kwenye cement. Maana nyumba za kupanga nyingi hazinaga tiles za uswahilini. Kwenye kreki katoka kwenye cement, akaanza kuona moshi unafuka. Vile vyumba, ile nyumba haina dari, nyumba nyingi watu wanaishi hazina dari. Ule moshi ukaanza kujaa kwenye chumba. Sasa anajiuliza, na yeye yuko nje, aingia mchukue mtoto, mtoto wake alikuwa kalala. Anaogopa kuingia. Akaingia akamchukua mtoto. Wakati anambeba mtoto wake, moshi unazidi na anahisi kama vile kuna plagi labda imepiga shoti. Akasikia kishindo kutoka chini ya kitanda. Pum! Alafu akasikia mkasuwa bwana. Hayo ndo maneno aliyasikia. Anambeba mtoto anatoka nje. Chumba kikajaa moshi, kikazagaa vyumba vingine. Wakakaa hivyo mpaka saa 5 usiku, moshi ukaisha, karudi kulala. Mwenye nyumba haishi pale Tabora. Kama una ndugu yako Tabora, muulize tukio hili. Mtasule katuambia Islamic Dua Center Tabora, kuna mtu alimwaga maji katika nyumba yake likatokea tukio. Kweli Wanyamwezi mko, watu wa Tabora mko hapa, uliza tukio hili. Yaani matukio ya kweli nakwambia. Ndugu zangu, asubuhi saa 11 na nusu, 12, mwenye nyumba anapiga simu kwa mwenye mpangaji wake. Anaambia chumba changu tafuta pa kuishi. Umejifunza nini? Umejifunza nini? Nyumba nyingi za kupanga mnazoishi wenyewe wachawi. Wengine wapangaji wenzenu wachawi wana machuma ulete. Ndio maana ziko nyumba ukiweka pesa lazima zipotee. Uongo kweli? Ziko nyumba ukiweka pesa lazima zipotee. Kahifadhi popote kimbali. Kama kuna laki lazima noti mbili ziende. Zilienda wapi hujui. Kuna chuma ulete wanakusanya buku buku, buku mbili mbili, buku tano tano, buku kumi kumi. Wakikusanya kwa watu 50 tu kwa siku ana 600. Unamkuta mtu hana kazi muda wote anacheza drafti, amevaa seruni nyepesi, zimechongoa kabeberu. Kumbe huyo mwanga mkubwa. Haswali, hana anachokifanya, yeye hana kazi, lakini kwake kila siku anakula nyama, anachukua pesa zenu katika majumba. Nenda kamwage mao mshamasi, utaona maajabu. Wangapi wanataka kuwaona wenye nyumba wao na wajirani zao wachawi kwenye nyumba za kupanga, mkono juu. Naogopa eh?
Aha, kumbe mnaogopa. Haya, wangapi wanataka kuwaona wachawi sasa hivi mkono juu? Hapa mnataka majumbani mnaogopa. Hapo sasa nimeelewa. Mwenyekiti. Je, yeah, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndio suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungo ni mtao Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie sim number 0764111616 au 0752517751 na 0710800700. Nyote mnakaribishwa.